Okay, nini ukusinya kwa hii dunia? Tuachie tu hapo kukusinya. Hata usiongeze kitu kingine wewe. Sijaribu. Yaani hakuna kitu mbaya unisinya inani disappoint. Yaani inaniharibianga starehe. Unapata asubuhi umechoa kwa jirani kuna sherehe. Unachopo leo ni kutesa. Unacho leo ni vinuko vinuko yani vitamu vitamu. Fili kama kachumbari nyama choma. Unapata yani vitu kama pilau. Alafu mwanaume mtoto wa mtu mtoka nyumbani umeoka umechimua tu mafuta uweze parara. Unaenda kwa sherehe unapata chakula unapata watu wamejaa alafu unaambiwa tu vipaya tu yani unaambiwa tu vipaya hiyo ni vipaya kabisa. Unaambiwa eti wakenya kutoka Nairobi, Mombasa, Kisumu ndio wanatangulia kukula. Na imagine umenao mkono paka yani umenao ukirutia tu ukingoja chakula umenao tu ukirutia paka unachipata umeoka. Ei, hiyo kitu huwa inanisinya. Inanikasirisha ina paka inanikaraketa. Ei, hiyo kitu huwa inanikaraketa sana. Lakini sawa tu. Sherehe inakuanga yao. Kuna cha kusema.